Mimi nasema nashukuru Mungu. Nilikuja kama natafuta mtoto niombea, niko na mimba. Lakini aposto naumwa na huku chini. Mimba ni miezi ngapi? 3. Oh, ulikuwa upati mimba kwa muda gani? 13 years. 13 years. Na ile deliverance nimekufanyia hapa yote ni ya mimba. Mimi nashukuru. Mtazamaji, naamini ya kwamba klipu ya huyu unaweza ukaiona. Hakuwa anakosa kwa deliverance. Acha ndoa. Acha ndoa yake. Piga dulu wewe. Piga dulu wewe. Piga dulu. Piga dulu wewe. Piga wewe. Ya? Miguu hii. Piga dulu wewe. Chukua yote. Chukua yote. Wacha niongezee moto. Chukua. Chukua yote. Chukua hiyo mzigo. Chukua yote. Fungua tumbo yake. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua bwana yake. Fungua. Tanga wanaume wakinikimbiza. Sasa alafu ni mzee wangu akiniguza hivi namrusha mkono kila siku ana complain. Ako hapa? Eh. Mzee kuja. Sasa hiyo story anaeleza ni true. Ni kweli. Ataki kuguzwa. Ataki kuguzwa. Kwa muda gani baba? Ija chukua muda mwingi ni huu mwaka tu. Si umeumia sana? Unajua sasa tuko kanisa lazima tuelewe. Lazima uvumilie. Yeah. Oh. Sasa next week wewe ndio utashindwa na kazi. Yaani next week. Sema next week. Sema apostle tengeneza maneno. Sisi ndio wale wabaya. Wewe ukiona kimeumana kuja JIC Ministry kwa vimbo ya Musa. Ukifika tu. So mama. Yes. Umezaa na huyu bwana watoto wangapi? Hatujabarikiwa na mtoto. Na mmoja barikiwa bado na mtoto. Mm. Kitu nitafanya ni moja. Yeah. Kuanzia leo na kuondolea wanaume wa kukimbia. Asante. Na tarehe 12 Disemba utakuwa na mimba. Asante hapo. Mafura hiyo ni sawa? Kwa sawa yeye. Unangoja mtoto? Kabisa. Na nataka naona wewe unatafuta sana mkijana, mtoto kijana. Mtoto yote iko sawa. Mkumbatia. Patie hug. Good. Pole pole, msiwe na haraka. Tulia hapo kwanza. Tulia hapo kwa kifua ya Ibrahimu. Tulia hapo. Sema tulia. Bas, msinabu kidogo. Kadogo tu. Good. Nimemaliza kazi, enda pamoja. Kumbi 13 years. Nini ulikuwa upati mimba 13 years? Mi aposto hata sielewi. Daktari wa kawaida alisemaje? Mimi nilisema waliniambia mimi ni tasa. Walikwambia wewe ni tasa? Hakunanga tasa duniani. Tasa ni jina. Na hakuna jina inapita jina la Yesu. Amen. Kama tumbo yako hata kama uliambiwa upate mtoto, Yesu akisema upate unapata. Amen. Bwana anasema hii sasa. Kuna furaha. Baada ya 13 years. Yes. Unaweza kuambiaje wale wako pale nyumbani? Hii madhabahu vile nimesimama hivi yes. Ni ushuhuda tosha. Amen. Sasa enda ujifungue vizuri. Mm. Lakini bado utakuja kuja kanisa mpaka miezi 9 mpaka miezi 8 na wiki 3. Si ni sawa? Sawa. Nataka kuzaa watoto watatu ama wawili ama mmoja. Acha nianze na mmoja. Waanze na mmoja. Wala kubariki sana. Asante.